Beto. Atende. Olá, Beto, up? Ah, nem coscada, chefe, não vem assim na bicha. Ei. Ah, o Bogueto. Ah, tunakucheki mwanangu unapita na mapikipiki, magari hapo na tunakushtua wala unasomeki, unafeli mwanangu. Kwa hiyo sasa ile miche vipi sasa? Eh, jumba na tutachini ngoma yetu mwanangu, tunakupataje mwanangu? Ah, upo geto. Basi ngoja da fresh. Tunakuja sasa hivi mwanangu. Dakika mbili mwanangu nija tunakuja na boyga. Hapo. Wa mwanangu, vipi mshikaji jani? Ah, bosi lengo. Ile ngoma nimechampia. Amenipigia simu hapa. Mambo fresh. Hapo sasa hivi kaitoa. Eh, tunaweza kuachia. Ah, basi ya mwanangu. Usidelay, ukiletu utajuta na kufurahi. Sawa maisha magumu sikatai.